Sasa mfungaji bora wa kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup ilienda kwa Clement Mzize kutoka Young Africans. Alafu mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC 2023-24 alichukua Stefan Aziziki kutoka Young Africans. Timu yenye nidhamu ligi kuu ya NBC walichukua Mtibwa Sugar. Timu yenye nidhamu ligi kuu ya wanawake walichukua Bunda Queens. Kocha bora wa ligi kuu ya wanawake alichukua Juma Ramadhani Mgunda. Seti bora ya waamuzi ile ambayo seti bora ya waamuzi ni ile ambayo ilikuwepo ilisimamia mechi ya JKT Tanzania dhidi ya ilikuwa ni mechi ya Azam dhidi ya Simba kiongozwa na Heri Sasi, ndio ambayo ilikuwa seti bora ya waamuzi. Mwamuzi bora msaidizi ligi kuu ya NBC alichukua Mohamed Mkono. Mwamuzi bora msaidizi ligi kuu ya wanawake alichukua Zawadi Yusuf. Alafu mwamuzi bora ligi kuu ya wanawake alichukua Amina Kiando. Kocha bora ligi kuu ya NBC alichukua Miguel Angel Gamondi kutoka Young Africans. Mchezaji bora chipkizi ligi kuu ya wanawake alichukua Esther Maseke. Mwamuzi bora ligi kuu ya NBC alichukua Ahmed Arjiga. Mchezaji bora chipkizi ligi kuu ya NBC alichukua Shomari Rahim kutoka KMC. Golikipa bora wa kombe la shirikisho la CRDB alichukua Jigi Diara kutoka Young Africans. Nasema kwamba nikiwa nazitaja hizo tuzo, wewe hakikisha una noti, unaangalia chama lako, yani limechukua ngapi. Mchezaji kama ni wa chama lako una noti unaweka, baadaye ukishamaliza unaangalia chama lako limebeba tuzo ngapi. Kwa hiyo kipa bora wa CRDB Bank Federation Cup alichukua Jigi Diara. Mfungaji bora ligi kuu ya wanawake ni Aisha Mnuka kutoka Simba Queens. Kamishna bora wa ligi kuu ya NBC ni Hamisi Kitila. Huyo alikuwa kamishna bora wa ligi kuu NBC. Lakini pia vile vile golikipa bora wa ligi kuu ya NBC alichukua Lei Ngumbi Matampi kutoka Coastal Union. Huyu bwana ndio alimfunika Jigi Diara jana, alimkata utepe Jigi Diara jana. Golikipa bora wa ligi kuu ya NBC alichukua Lei Ngumbi Matampi. Kipa bora ligi kuu ya wanawake Caroline Rufo kutoka Simba Queens. Beki bora ligi kuu ya NBC alichukua Ibrahim Abdullah Baka Hamadi kutoka Young Africans. Kiungo bora ligi kuu ya NBC, kiungo bora ligi kuu ya NBC alichukua ni Stefan Aziziki kutoka Young Africans. Lakini ilitolewa pia tuzo ya heshima ya soka la wanawake ambayo alichukua Juma Bomba. Hii ilikuwa ni tuzo ya heshima. Lakini pia vile vile tuzo ya rais wa TFF ilienda kwa marehemu Saidi El Maamri. Tuzo ya heshima alichukua mzee wetu Lodi Gatila Tenga. Yeye bwana alikuwa mchezaji wa zamani wa Pan Africa, Young Africans, nahodha timu ya taifa Tanzania mwaka 80 aliyesaidia Tanzania kucheza AFCON. Alikuwa pia vile vile rais wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, alikuwa rais pia wa SEKAFA ngazi mbalimbali. Jana pia alitunukiwa tuzo ya heshima ambayo kwa sasa ni yuko pale BMT. Mzee wetu Lodiga Chilatenga alichukua hiyo tuzo ya heshima. Goli bora la ligi kuu ya NBC alichukua Kipre Emmanuel Junior kutoka Azam FC. Kikosi bora ligi kuu ya wanawake, kwenye kikosi bora ya ligi kuu ya wanawake Simba Queens jana walitoa wachezaji nane. Simba Queens walitoa wachezaji nane kwenye kikosi bora cha ligi kuu ya wanawake. Kikosi bora cha ligi kuu ya NBC, hapa naomba nikitaje. Kikosi bora cha ligi kuu ya kandanda ya NBC ilikuwa kama ifuatavyo. Golikipa alikuwa Lei Ngumbi Matampi kutoka Coastal Union. Fullback namba 2
alikuwa ni yao Kwasa Tola kutoka Young Africans. Namba tatu, Mohamed Hussein kutoka Simba. Namba nne, Ibrahim Hamadi Baka kutoka Yanga. Namba tano, Dickson Jobu kutoka Yanga. Namba sita, Mudathiri Yahya Basi kutoka Yanga. Namba saba, alichukua Max Zengeli Mpia kutoka Yanga. Namba nane, Faisal Salum kutoka Azam. Namba tisa, Waziri Junior Shentembo kutoka KMC. Kumi, Stefan Aziziki kutoka Yanga. Na kumi na moja ni Kipre Emmanuel Junior kutoka Azam FC. Hiyo ilikuwa ni kikosi bora cha msimu. Sasa wewe hapo utaangalia mwenyewe kwenye kikosi bora moja kwa moja cha msimu, ni je, kilikuwa ni sahihi, kilitendewa haki ama hakikutendewa haki? Lakini kwangu mimi walistahili. Endeleeni kuzihesabu tuzo. Lakini tuzo nyingine ilikuwa mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa upande wa wanawake, alichukua Aisha Masaka, nyota wa zamani wa BK Hacken ya Sweden, ambao kwa sasa amesajiliwa na Brighton ya wanawake wa Uingereza, ataanza kuitumikia 2024-25. Aisha Masaka, mtoto wa Dodoma. Mchezaji bora wa Tanzania anayecheza nje kwa upande wa wanaume, tuzo ilienda kwa Mbwana Ali Samata Popa, nyota wa zamani huyu wa Simba Sports Club, Tupwi Sama Zembe, KRC Genki, Aston Villa. Amepita pia katika vilabu kadhaa, Royal Antwerp, sijui timu nyingi mpaka sasa hivi kwa zake Paoki huko. Lakini pia vile vile tuzo nyingine ilikuwa mchezaji bora wa soka la ufukweni, alichukua Jaruf Juma. Mchezaji bora First League alichukua Ayubu Masudi. Mchezaji bora wa kombe la shirikisho la CRDB alichukua Faisal Salum kutoka Azam. Mchezaji bora ligi kuu ya wanawake alichukua Aisha Mnuka kutoka Simba Queens. Na mchezaji bora kwa maana ya MVP. Hii ya MVP hii sitakiwi niiseme mimi. MVP alikuwa na, sitakiwi kuisema mie. Sababu na hii sitakiwi kuisema mie. Hii inatakiwa moja kwa moja itangazwe. Sitakiwi kuisema mie. Hii ya MVP inatakiwa moja kwa moja itangazwe. Nikisema mimi nitaonekana na nongwa, kwa sababu hii ilikuwa inamhusisha MVP, mchezaji bora wa msimu mzima 2023-2024. Walikuwa wanashindania walikuwa wengi. Mtaje mgeni rasmi alifanikiwa kumtaja mchezaji bora. Tulionayo kumjua MVP usiku huu ni nani? Habari zenu? Mko salama eh? Mchezaji bora ligi kuu ya NBC kutoka Young Africans, Aziziki. Makofi mengi sana kwa MVP wa Premier League 2023-2024, Stefan Aziziki.